إنما الأعمال بالنيات. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni vile vile, naihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqu Allah subhanahu wa ta'ala haqqa taqwa wastamsiku min al-islam bil urwati al-wuthqa wa'lamu rahimakum Allah anna ajsadakum 'ala an-nar la taqwa فَخُذُوا حِذْرَكُمْ. Ndugu zangu katika imani, unwani ya khutuba yetu ya leo, nitakuhadithieni kisa cha mwalimu. Mwalimu huyu kisa chake ni cha ajabu sana. Mwalimu huyu aliingia darasani akiwa na maswali kabla ya mtihani kwa kipindi kirefu. Maswali yalikuwa ni saba. Akawaambia wanafunzi kwamba maswali haya saba ndiyo yatakuja kwenye mtihani tunaotaraji kufanya. Akawagawia maswali, kisha akaapa kwamba wallahi maswali haya hayatobadilika, yatakuwa ni haya haya mlionayo mikononi kwenu. Baada ya maelezo haya ya mwalimu, wanafunzi waligawanyika katika makundi mawili. Liko kundi walikadhibisha, wakasema haiwezekani, uliona wapi maswali, wanafunzi maswali ya mtihani wanapewa, haiwezekani. Kwa hiyo wakapuuza. Lakini kundi la pili walisadikisha, wakakubali maelezo ya mwalimu. Mwalimu aliwaambia maswali haya saba yatafanywa katika vipindi viwili. Kipindi cha kwanza itakuwa ni maswali matatu, na kipindi cha pili yatakuwa ni maswali manne. Kundi hili la pili ambalo walimsadikisha mwalimu pia wakagawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza waliyasoma yale maswali vizuri sana, wakayahifadhi hata mtihani ulipokuja, wakawa ni wenye kufaulu kwa awamu ya kwanza. Maana mtihani wa kwanza yalikuwa ni maswali matatu, wakafanya wakafaulu, wanasubiria awamu ya pili ya mtihani. Lakini kundi la pili katika hili kundi lililosadikisha wakasema muda bado upo, muda ukikaribia
tutasoma, na kwa sababu maswali tuko nayo tutafaulu. Lakini bahati mbaya kwa watu hawa, mtihani ukawadiriki ghafla, hali ya kuwa hawajafanya maandalizi. Ndugu zangu katika imani, bila shaka unaweza ukawa unajiuliza, ni mwalimu gani huyu, ni mtihani gani huu? Mwalimu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwabainishia wanafunzi wake, ambao ni pamoja na mimi na wewe, juu ya mtihani huu wenye maswali saba yaliyogawanywa katika vipindi viwili tofauti. Maswali matatu ni katika awamu ya kwanza na kipindi cha kwanza, na maswali manne ni awamu ya pili. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam raufun bi ummatihi, Allah jalla wa ala amemsifu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Mtume huyu ambaye anatuonea huruma, ametutahadharisha na kutubainishia mtihani ulioko mbele, ambao mtihani huu maswali yake ni saba. Maswali matatu yatakuwa katika kipindi cha kwanza, na maswali manne yatakuwa katika kipindi cha pili. Ndugu zangu katika imani, ama kuhusiana na maswali, Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake kwamba kila mwanadamu ataulizwa maswali saba katika vipindi viwili tofauti. Maswali matatu katika kipindi cha kwanza na manne katika kipindi cha pili. Ama haya ya kipindi cha kwanza ni yale maswali ambayo kila mmoja wetu ataulizwa kaburini: marabbuka wa madinuka wa man nabiyuka. Maswali haya ndugu zangu katika imani ni ya kipindi cha kwanza, lakini ajabu ya maswali haya, ni mepesi sana unapokuwa juu ya mgongo wa ardhi. Hata mtoto mdogo anaweza kuyasema na akayajibu. Tunapokuwa juu ya mgongo wa ardhi, maswali haya ni mepesi. Lakini wallahi maswali haya ndugu zangu katika imani, utakapokuwa ndani ya tumbo la ardhi, katika kiza kizito cha ardhi, maswali haya yanakuwa ni magumu sana. Illa marrahimallah, isipokuwa yule aliyethibitishwa na Allah. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah jalla wa ala anasema anawapa thabat waumini wa kweli walioishi kiislamu, walioishi katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapa msimamo na thabati hapa duniani kwanza, fil hayati dunya, anawapa thabati kwa kuishi kwa mujibu wa Uislamu. Lakini vile vile Allah tabaraka wa ta'ala atawapa thabati katika maisha ya akhira, ambayo yanaanza pale katika barzakh. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, lakini wale walioamua kuishi vile wanavyotaka wao, kwa mipango waliopanga wao, wakawa kinyume na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hawezi kuwafikisha. Ndipo pale tunaposema maswali haya ni mepesi sana unapokuwa juu ya mgongo wa ardhi, lakini ukiingia katika tumbo la ardhi, katika kiza cha ardhi, katika pahala penye kutisha, maswali haya ni magumu sana. Ndugu zangu katika imani, linatadhakkar tilka alhufra almuhisha almudhlima, hebu natukumbuke shimo hili la kaburi ambalo ni lenye kiza, lenye kutisha, pale ambapo ndugu zako watakapokubeba juu ya mabega yao wakakufikisha katika shimo hili. Baada ya kuwa wamekufukia katika shimo hili, wakakunguta mavumbi na wakaondoka, ukabaki peke yako katika kiza cha namna hiyo. Kisha
kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lilqabri ladhamma, hakika kabri inaminyo, inaminya mtu. Lau kama angelisalimika mtu katika uminyaji wa hii ardhi, angelisalimika Muadh. Ndugu zangu katika imani, hapo ndipo wanapomteremkia mtu malaika wawili, wakamuuliza maswali haya ya mtihani ya mwanzo, haya matatu: marrabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuk. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma al-kafiru wal-fajiru fayaqulu ha ha la adri. Mtume alayhi salatu wasalam aliwapa wasifu wa Islam, na hadithi hii ni hadithi ndefu, pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameketi kando ya kaburi, ikiwa mwana ndani inaandaliwa, hali ya kuwa mkononi mwake ana kijiti anachimba chimba hivi katika ardhi, kisha akawaambia istaidhu billahi min adhabil qabr. Maneno haya akayarudia mara tatu: ombeni hifadhi na ulinzi kwa Allah kutokana na adhabu ya kaburi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisimulia safari ya mtu kuondoka duniani kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni ndefu, lakini pahala nilipopakusudia katika mtihani huu wa mwanzo, watakapomjia mtu aliyekuwa kafir au fajir, muovu aliishi duniani bila anavyoona, akaulizwa maswali haya matatu, atasema la adri, sijui. Fayunadi munadi minas samaa an kadhaba abdi fa afrishuhu minan nar wa albisuhu minan nar waftahu lahu baban ila nar. Itakuja sauti ya kwamba kadhaba abdi, amesema uongo mja wangu. Fa afrishuhu minan nar, mtandikieni tandiko la motoni. Wa albisuhu minan nar, mvisheni mavazi ya motoni. Waftahu lahu baban ila nar, mfungulieni mlango unaoelekea motoni. Fayatihi min samumiha wa harriha, akiwa mtu katika kaburi lake, waliyadhu billah, inamjia joto na tabu na dhiki ya motoni. Allah tustiri na tukinge na hali hii. Ndugu zangu katika imani, hali kama hii, baada ya mazingira kama hayo, thumma yaatihi rajulun qabihu alwajhi qabihu thiyab muntinu raiha, atatokewa mtu huyu na mtu ambaye mwenye muonekano uliokuwa mbaya, amevaa mavazi mabaya, mwenye harufu mbaya, kisha anamwambia abshir billadhi yasuuk, na kubashiria mabaya, mateso na matatizo yaliyoko mbele yako, kisha aseme huyu mayit, man ant, ni nani wewe? Fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bishar, na uona uso wako ni wa shari. Yule mtu atamwambia ana amaluka alkhabith, mimi ni yale matendo yako maovu, mimi ni zile amali zako zilizokuwa mbaya. Yule bwana atasema rabbi la tuqimis saa, e Mola wangu, hafadhali usisimamishe kiyama kwa yale anayoyaona yaliyoko mbele yake. Haya ni maswali matatu ya mwanzo, na hii ni hali ya kwanza ya wanafunzi waliogawanyika katika makundi mawili, kundi ambalo lilisema haiwezekani maswali yakawekwa wazi ya mtihani, lakini kuna kundi la pili ambalo walimsadikisha mwalimu wakachukua hatua, tutawaangalia katika jalsa ya pili. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza upande wa pili, akasema wa amma idha kana al-'abdu mu'minan salihan taqiyya, ama itakapokuwa mja huyo aliyewekwa katika shimo hili alikuwa ni muumini, alikuwa ni mja mwema, aliishi kwa kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu idha qila man rabbuk, pale atakapoambiwa, yatakapokuja maswali mtihani huu, nani Mola wako, fayaqulu bilisanihi rabbi Allah, atajibu pasina kutatizika, rabbi Allah, Mola wangu ni Allah,
العظيم الحليم الكريم. Mola wangu ni Allah aliyekuwa mtukufu, Mola mkarim, Mola mwenye huruma. Rabbi Allah alladhi an'ama alayya bil Islam wal Iman wal Quran. Mola wangu ni Allah aliyenipa neema ya Uislam, akanipa neema ya imani na neema ya Qurani. Mola wangu ni Allah alladhi ahbabtuhu, ambaye nilimpenda katika maisha yangu nikaliwazika na taa, nikaliwazika na kuwa karibu yake. Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala alladhi sajadtu lahu hinama sajada an-nasu lil asnam. Mola wangu ni Allah ambaye niliutumia muda wangu mwingi kumsujudia wakati ambapo watu wengine wakiyasujudia masanamu. Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi Allah wa dini ya Islam wa nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mola wangu ni Allah, dini yangu ni Uislam, mtume wangu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alladhi amantu bihi wa saddaqtu bihi wattaba'tu. Mtume ambaye nilimwamini, nikamsadikisha, nikamfuata, nikashika maamrisho, nikajiweka mbali na makatazo. Fayunadi munadin hina idhin. Baada ya majibu haya atanadi mwenye kunadi, an sadaqa abdi fa afrishuhu min aljanna wa albisuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna. Amesema kweli mja wangu, mtandikieni matandiko ya peponi, mvisheni mavazi ya peponi na mfungulieni mlango wa peponi. Itamjia katika neema za peponi na harufu nzuri za peponi akiwa katika kaburi lake. Thumma yatihi rajul, kisha atamjia mtu, hasanul wajhi hasanul mandhar hasanul thiyab, atakuja mtu mbele yake mwenye sura iliyokuwa nzuri, amevaa mavazi mazuri, ananukia vizuri. Yule bwana amuulize, man ant fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bilkhair. Yule bwana mwambie, abshir billadhi yasurruk, nimekuja kukubashiria furaha na khairi. Abshir ana amaluka salih, mimi ni yale matendo yako yaliyokuwa mazuri. Fayaqulu dhalika alabdu hina idhin rabbi aqimis sa'a. Akibashiriwa mazuri haya, atatamani mja huyu kiyama kisimame akafike katika neema zake hizi. Ndugu zangu katika imani, hakadha takunu alfatratu alula lilimtihan. Hiki ndio kipindi cha kwanza cha mtihani kinavyomalizika, kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya muda aliyopanga atampa idhini Israfil bin nafkhati alula, apulize pulizo la kwanza mpaka hapo itakapopulizwa baragumu la kwanza. Fayas'aku man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Itakuwa baragumu la mwanzo ni la kuwafisha viumbe wote wale ambao watakuwa hawajakufa kwa wakati huo. Kisha baada ya muda atakautaka Allah subhanahu wa ta'ala ya'zanu li Israfil lin nafkhati thania, atatoa idhini kwa Israfil, atapuliza parapanda kwa mara ya pili. Fa idha hum qiyamun yanzurun, ili ni parapanda, wanadamu wote na viumbe wote tunasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo sasa kimefika kipindi cha pili cha yale maswali manne, matatu yamemalizika katika kipindi cha kwanza, yanafuata maswali ya kipindi cha pili, na haya biidhnillah tutakutana nayo katika hutuba inayofuata. Sallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.